Kwa nini unatupa taka? Wewe unajua kama serikali kila siku watu tunaandamana kwa sababu wa watu wasitupe taka. Wewe kwa nini unatupa taka? Nisamehe. Eh? Sio nikusamehe. Wewe unajua kabisa serikali kila siku tunafanya mambo ya usafi. Wewe kwa nini unatupa taka? Sikiliza. Unataka unijie mimi 1000? 1000? 1000 ila gani ya kumjia fande? 1000 ila gani? Tunalijiaje 1000 sasa? Eh? Fanza mwangu huyu hapa anakuja. Wengine kuharibiana kazi bwana. Ningejua ungechukua ile libuku rafiki yangu.